tumeanza pamoja kwenye shughuli hii. Mbele yako ni vijana, regardless wa Chama cha Mapinduzi, lakini vijana wa Manyara walioko mbele yako, ambao zoezi hili au tulichokufanya leo hapa ni kimefanywa na Tanzania nzima. Lakini kubwa na zaidi, tunajenga afya. Tunafahamu tu kwa janga kubwa la ugonjwa wa corona, tunasema tunapofanya mazoezi zaidi tunaendelea kujenga miili yetu na kuwa salama zaidi. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, kazi tulikuwa nayo ni kuendelea kufanya mazoezi, lakini serikali yetu imeweza kuleta chanjo, wakasema chanjo ni hiari. Kwa hiyo yote yule ambaye anajisikia anaona kuna umuhimu wa kwenda kuchanja, huko tuna hospitali ya Murara pale, tuna hospitali ya serikali pale juu ya mkoa iko pale, chanjo zipo.